Ni mkutano ulioanza Jumapili jioni na kukesha huko kabla ya kunena leo na wanahabari. Wabunge wa chama cha Jubilee wakishiriki mazungumzo kuhusiana na msimamo wao katika ripoti ya BBI. Na walipotoka kwenye mkutano ukawa wakati wa kujua mbivu na mbichi. Wabunge hawa wakiunga mkono ripoti hiyo huku wakisisitiza kuwa sharti Mkenya wa kawaida ahusishwe iwapo ripoti hiyo itaidhinishwa. We have noted with great concern the manner in which the BBI popularization rallies have been conducted so far. The discussions have mainly been on personalities and positions of the political class. Akizungumza kwenye mkutano huo, kiongozi wa walio wengi katika bunge la seneti Kipchumba Murkomen amesema kuwa hakutakuwa na mikutano tofauti ya kupigia debe ripoti ya BBI na badala yake wataungana na wenzao kuelimisha umma kuhusu ripoti hiyo. We are not operating like illegitimate or illicit children. Awali, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria alinukuliwa akisema kuwa kuna mipango ya kujipanga kama chama kwa siasa za mwaka 2022, jambo ambalo Murkomen ameliunga mkono. Haya yanajiri huku Marekani kupitia balozi wake nchini Kel Makata akiwaomba wanasiasa nchini kutoitumia BBI kufanya siasa za mwaka 2022.